Dalila, ni mtoto wa mwisho ambao katika familia yetu tuko watano. Mwezi wa sita nikaanza kutumia uzazi wa mpango. Mama yetu alizaa mara nne, ya nne akazaa watoto mapacha. Pacha mwenzangu mimi tumeanza wote pamoja shule ya msingi mwaka 2000. 2010 akapata ujauzito. Akuwepo kwa mama, amelelewa ile ujauzito wakati mimi niko sekondari. Mwaka 2011 akajifungua akarudi nyumbani. Kwa hiyo amelelewa nyumbani pale hadi sasa hivi yuko na mama. Kwa maisha yale aliyokuwa nayo hayanirizishi. Yaani hayanirizishi kwa maisha aliyokuwa nayo pacha mwenzangu. Uzazi wa mpango kimenisaidia kwanza kutopata ujauzito wakati ambao sikupanga. Pili, imenisaidia kupunguza siku zangu za hedhi. Na sehemu za biashara uwezi ukakaa na mtoto mdogo anakusumbua sumbua hivi na hivi. Una huku ukishazaa tu kama huna mume hadi kupata mume inakuwa ngumu. Nilipomaliza hapo, kwa vile wakati nimemaliza form 4 nilianza biashara ile ya mgawa, nimefanya, nilipata 100,000. 100,000 ile ndio ilinisaidia kusafiri kwenda Mtwara. Tumeenda kule chooni wakasema kama kuna uwezekano hata Jumatatu mleteni. Nilihitimu vizuri, nimefaulu. Sijaendelea diploma kwa ajili ya fedha, kipato kidogo nilichokuwa nacho. Karudi nyumbani, niliporudi nyumbani nikaendelea na biashara yangu ambayo nilizoea. Mpango ambao ninao ni kupata kazi ili iweze kunisaidia kujiendeleza kielimu.